ile muafaka ambayo tulikuwa nayo inapuzwa na inatupiliwa mbali, na kazi inaanza ikaanza kuwa ile kibinafsi. Mimi mwenyewe ni daktari ambao nimefanya kazi miaka nyingi sana, na nimekuja hapa kwangu nyumbani Isiolo ili kubadilisha sura ya Isiolo, ili watu waweze kupata maji, skuli ziweze kujengwa, watoto wapate bursaries na mambo kadhaa ya maendeleo katika kaunti yetu. Lakini inaonekana ya kwamba kazi vile wazungu wanasema imekuwa kama ni one man show, ya kwamba mtu ambaye amekalia kiti hataki kufanya kazi na wenzake. Yani hataki kukaa kwa meza kujadiliana ili tuweze kusaidia watu wa Isiolo.